Mkongo. Yaani nikisema tu hivyo yaani nikitaja tu jina lake ni goli. Jina lake tu moja goli. Sikilize, wewe acha ubwege. Nakwambia kweli wewe usiniambia bwege, mwanangu usiniambia bwege. Usiniambia bwege mimi. Wewe sababu unashabikia timu ambayo ni ajabu ajabu. Timu ambayo ni wananchi ombaomba nyinyi maskini tu. Hapo yaani si hapo hapo kabisa sisi sisi ombaomba. Sawa. Wewe umeshinda. Usiseme kabisa kabisa. Kwenda zako unajipia wewe. Nakwambia kweli. Bwana unajua sasa mwanangu naona sasa hapo ambako unapoenda. Unashabikia na vunja kabisa undugu. Chua usiweze kuniambia kwamba sisi hata ombaomba. Kukwambia kwa ndo vunja undugu. Vunja undugu kama nataka kuvunja undugu. Kwa kweli. Yaani shabiki wa kibovu. Wewe nikufiche. Unaniambia mimi nashabikia kibovu. Kibovu. Mimi au wewe ndo unashabikia kibovu? Wewe unashabikia kibovu. Okay, sawa. Unashabikia timu moja kwa wewe. Sasa hebu nisikilize. Tusifike mbali. Mimi nashabikia kibovu na wewe unashabikia kizima. Sasa mimi nasema hivi. Endapo mtatufunga siku hiyo ya tarehe 4. Mtatufunga kabisa. Goli hizi mbili au moja. Eh bwana. Mimi naongea kabisa. Nitapaka uwanja. Mwanangu tafaa dera mimi. Mungu wangu. Nitapiga kanga, nitapaka poda. Yaani mtajipodoa kuliko maelezo afu natembea barabarani. Kama mtatufunga nyie. Ndio stahili yako muone kwamba kwako itakuwa nzuri. Sasa sitaji hakikishia kwamba mtatufungwa. Ndio hadi yako hiyo. Yeah, hadi yangu hiyo. Unataka mimi nikupe hadi yangu au sio? Toa hadi. Sasa sikilize vizuri. Ndio. Yaani nyinyi Yanga tarehe 4 kama mtatufunga sisi Simba wana Msimbazi. Bwana wanyika. Mimi mke wangu kipenzi changu mama malikia watoto wangu nitamkabidhi wewe kwako mke wako kwa maisha mazima. Mwanangu yani naona kama sasa shangia kingi hapo. Mwanangu mke ashangia ndani. Aha, basi kama mke ameingia ndani na mimi kuangalia kwa jinsi ulivyosema sio utabaa dela sio nini ushakuwa shoga. Wazee wangu ninawasikia vizuri. Naona nimewasikia. Songea kwa maneno matupu. Umesikia kwamba atajivisha sio nini atakuwa shoga? Na wewe mwenyewe umesema kwamba utamleta mke wako ndani. Shoga ni mzuri. Mzee baba. Tabia niandike humu. Ndio nishaongea hivyo. Fanyaje? Niandikeni humu. Eh, sawa. Msiende mbali. Andike dada wako humu. Au uandike mimi na nisikize, mimi na uhakika sisi tuna kikosi kizuri. Eh, andika. Ushahidi uko hapa. Tena ushahidi na upenda vizuri. Andika. Yaani kuangalia mwanangu nakuona kama ushakuwa mwanamke kabisa utenda barabara. Na mimi nikiangalia naona kama mke ashaingia ndani hapo. Sinaandika tu jina langu na ninaandika kwamba nimetoa hadi ya mke. Ndio. Nacho ushahidi mimi hapa. Sawa. Eh, sawa. Mimi. Mwanangu na ushahidi. Mimi Fene. Kuda tunamweka mke ndani.